Kwa hivyo vijana, mimi naomba tupatie President William Ruto nafasi, ingawa William Ruto naye lugha zake huwa ni nyingi, ahadi na urongo, lakini sasa tuache tumpe muda kama miezi mitatu. Mimi naitwa John Garang, Changamwe bunge. Mimi nataka niseme hivi. Nafikiri kuna demands nyingi vijana walitoa kwamba rais atimize. Lakini mimi leo niko kwa side ya William Ruto kwa leo. Ukitoa demand zako, nitakana uwe na subra. Umpe kama miezi miwili mitatu, kama itimizwi watu wanarudi wapi? Uwanjani. Lakini hii yao sasa ambao unaleta demands na utaki kupatiana muda, hii demands inaona sasa tunaenda tunaelekea mambo ya mzaa. Vijana watulize boli. Kwanza hawa vijana ndio walituambia William Ruto ni digital. Wakamleta huyu William Ruto. Wakasema oh, sijui William Ruto ametahiriwa, Raila hajatahiriwa. Mwenye ametahiriwa yuko kwa State House. Sasa nyinyi simpatie nafasi kama ile alikuwa ameteleza na amekubali kutimiza ahadi yenu. Mpeni nafasi tuone miezi mitatu zilizojazo kama tabadilika ama ataenda na mambo hayo, ndio mseme sasa huyu mtu habadiliki. Lakini wewe nyumba hata uwezi nyumba haiwezi jengwa ikiwa wewe leo umesimamisha nyumba na unataka kila kitu itimizwe kwa hiyo nyumba ina siku hiyo. Kwa hivyo vijana, mimi naomba tupatie President William Ruto nafasi, ingawa William Ruto naye lugha zake huwa ni nyingi, ahadi na urongo. Lakini sasa tuache tumpe muda kama miezi mitatu minne, kama hiyo cabinet atabadilisha, well and good. Kama mtindo wake uongozi atabadilisha, tutaelekea mahali pazuri. Lakini kama habadilishi, ndo muje na mtindo mwingine kama ni hiyo maandamano. Lakini tukielekea hivi, nafikiri nchi tutaivunja, tutaharibu nchi. Nchi pia lazima tuangalie zile mali zilijengwa wakati huo, tayari tushazichoma. Alafu nasema kazi hakuna. Wajua wewe sasa, wewe mahali penye tunaelekea ni kwamba wale watu ambao na struggle, ambayo hiyo serikali imefinya, tena tunaenda tunawachomia vitu. Hiyo ndio mahali penye tunaelekea, mahali pabaya. So mimi naomba tu once again kwamba tujaribu, tuvumilie miezi mitatu minne, tuone ni president huyu vile alituahidi anafanya hivyo ama ni mambo ni yale yale. Asante, asante.